tunakaribisha taarifa iliyotolewa leo na wenzetu kutoka Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wao Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambapo walisema wamo tayari kusitisha mambo ya maandamano kama sisi watu wa Kenya Kwanza tutakubali tukubaliane nao kuondoa Mheshimiwa Kainan kutoka ile team ya bipartisan committee. Na tumeshauriana na viongozi wetu na Mheshimiwa Aden Kainan ambaye yuko hapa na sisi na amekubali kwa upendo wa taifa na mapenzi ya amani, amekubali atajiondoa kwa ile kamati ya mazungumzo kati yetu na wenzetu wa Azimio One Kenya Alliance, na kufuatilia kujiondoa kwa Mheshimiwa Kainan tumejadiliana pia na tukaweza kumteua Mheshimiwa Dido Raso ambaye ni mbunge wa Saku constituency Marsabit County ili ajaze pengo ambalo limeachwa na Mheshimiwa Kainan, na tunatarajia ya kuwa tutaweza sasa kuendelea na mazungumzo kwa njia ya amani na kwa njia ambayo itawaleta Wakenya wote pamoja.